Agamba Buchanan ave ku TV kuno. Agenda agamba abaana benti bato wampewo. Buchanan you are not an advisor. Musajja ya kuwaka sara kuumulira mwao. Za magezi genandi kuwade nga sika bampane nga chiva kumutima dayo ku originality. Buchanan yedda. Bamu wampewo. Taina chaina. Musajja ya tunamazika gajja mutima. Bana abantu batulide obulumi. Beta kefe wa manaudi wakujani tupaka Buchanan ya akaba na kati ya mazika gagala kutonya laba maso ge. Arabia dante musaji ya dirasta mani mula kutonya laba akaba laba mazika maso ge. Gwa mwete gereze kungu. Anti ya nizeno kubwa alaba chipleini. Ayagala akaba inako. Nizeno kubwa alaba chipleini. Kati ya mazika magari niti Buchanan kati ya inawakudukira. Musaji ya muto meza. Mkufude polisiza advisor. Kumanga museza akura akurana. Nasura kumanyira mwana wa munno. Ntize Buchanan maka umusaji ya soboli. Maka bugembe. Maka bugembe. Ntinkwado wapolezi ngofuna milioni mune mitu. Buchanan yetaga na kuba migo. Abantu ambe taga tuwala mwilubi jine tuwa kuba ni badamu wa magiza amazari. Milioni mwe mtuwala. Nga mwun teka kuuntandalo. Ndiaga kuteka kuuntandalo. Buchanan yetaga teka kuuntandalo. Netumu iwa kamula likabina netumu kuba na badamu wa magizi. Omutu wategiro gamba kanteka mwe mwilumi nati unu. Alimukusa milomuzi mwgu watabanyi. Omutu wategiro gakati mvude mwilumi nati abantu mwusonyi uwe. Mdemu mpe business kwangu ya yasu wafuna business kusengu msende wa msebe. Choka kati alibu vinyo kusinga wa yali. Abona nyo kusinga wa yali. Buchanan lingwa mtu wafusanga kukuba uri ya nako nekati waga vya nevati ya senteza fatenga taina zaari ya. Oh. Atiche chane chikendo cha mkama wabe mkama wano msajyo na akuronda. Kucha isa bantu. Na kurozi santi olibu nunjo yu Buchanan tukira funu wali haka abama ziga. Agana saba transport. Buchanan. Elai aloza mwamu isa mkena mwa transport. Raki ni kalisa wekweke wali wona. Adivisa ba Museveni, adivade ye gombe saba. Genda sabiriza transport. Choka basabiriza. Kwa kani zempuri denyo obu sungo gama teo msajia. Na uli desa nyo kuraba kupurezi lente. Milioni mwini mitu kari. Tugenda kusiri wala ditu kwele kwe hiyo levo yobu siru. Nizo kufuna sabiriza Buchanan infa. Nienda kusitu iti na hindi sikuwe migugu. Omusisiri suwe chigali na omusisiri migugu umowina andaba. Uli waka binyo singa Buchanan. Odiwa muteka kechi kodi mecha amanya alobalo uzalimu government kumbe masikini nyoku singa ba masikini ya batufu. Bile utabio gine ngakonga tuliku TV fwa wabajiti gani kutiligenda kutenda kwa mwamu usajiono. Abimanyi atia katiba musubiza kabasa katari iyo. Nda hilo amazima gaga mna mkuru Buchanan musajio wakubira angesimu mpita ku TV yonte meko mkono. Bwana wakubira? Wakubira angesimu mpita yonte meko mkono. Banjo kakasa? Musajio yabia mlaruwe. Bakumi nongusi mwantema kwa mkono. Bajo kakasa? Mwantema kwa mkono. Musebe ni ngakubide simu. Ojanga nongutema kwa mkono. Musebe ni ngacha kwa gaza Buchanan. Akula manga na mularu. Kata gama nafuna mularu banga. Kata baba fwa wabade. Ya jamulo onda muyambe kwa mugeto. Ba president Musebe. Kata ina cha mwagaza. Kata cha mwagaza mpudiliza. Ya manyi president Musebe is a comedian. Mpudiliza mungeri ya mkanjogeri can defend my statement. Is a comedian in the other way around. Buli mtu wa mtu wa langa kwa kuzechi. Bwaze. Kakati manabibi kono bagamba Musebe niti Buchanan mularu. Tajuki nati wamulonda no mulonda kwa presidential advisor. Kane, na achamba nati Buchanan mochi. Nenga Buchanan ategira, ino mkaza ya soa inadiguri, Buchanan ategira. Neba amuteka kechi nitu chobwa zoro. Kati presidential Musebe na manyi zoro ni milioni mune mtu wana nemo maraka sanyo wake njaga. Na gulako taba, na waka bigigi. Kati Buchanan ni mulevo za njaga na bigigi. Tari, bebuja katuwe gomba kufuga kumoto kwa kusini mizi kwa kufuga. Atiba chisa gala. Tuwe gomba kufuga, tuwe gomba kufamba. Njagala nyaka, njagala nyaka vimo. Chakwe nyasuro kwa hali msitaja usi na yibosi kata kwa siku ya kubukungu muka. Aita sovola. Otuwe ni wawenga, nogeo na umusajia na wenda hasozo wafamu. Aita sovola. Akili zaati kibuja mani wawenga. Chakwe nyasuro kutula hali msitaja usi na tuwana na atena kote. Na yena bila Buchanan jani. Takati kutelimu